gui. Eh, pole akirioka. Kuja hapa, unipatie kiyagu. Kafra. Eh, chakiria kastuka. Kawari yake nau. Ngoja. Ati nimekula nini? Kumenya kamkamu. Kamekuja na ushetani. Kamekuja na ugoroki. Wacha. Nikaona wewe mwenyewe kwa mwarati ni mbaya. Unani gukura kunyitete to ndio radio bora kwenda. Naita giria kacho kama megogwa goto. Hello, ndigoko. Niko hapa. Wasema nini? Angusha angusha maskini kumbe ni ajeaje. Masuka zenye namba mo zilikuaga inadi jagiria kashidwa hii. Nini? Ngoja. Masuka paskini pale kumbe sasa zinateremka. Chukua nyaige. Mesha upande wa pili kwa kidonda chake jagiri bila kuona. Kafra. Waya. Wa. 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 Waya haiwa. Una haigu atia? We? Unasikia aje? Wacha sasa nije. Nani? Nini? Ni wajiki ya nogo shuka dirishuka woko iguru. Pipi! Tumezoeana. Chukua inari ya stima. Hello! Pipi! Hii, jagiri kubeni ila jiraha sasa limeanza kuasha. Na bado mambo. Niki hiuni. Kaya goja! Nuka! Waziri hati ya kuhitha na kifagira. Wacha! Jagiria kashaga. Nake, nikutengeneza kajia, kamu, kamu. Jagiria likuja na ujiga. Kijana haka hepa tena. Bomua paskini pale zile mabau. Kono gide. Nake, nake. Umehema tiari. Chani kuje. Oya.